Kuwajenga uwezo wanawake wa kaunti ya Kwale ni mojawapo ya ajenda kuu za mstahiki gavana wa kaunti ya Kwale Bi Fatuma Achani. Miaka miwili sasa tangu achukue hatamu ya uongozi wa kaunti ya Kwale, mstahiki gavana Fatuma Achani amefanikiwa kuitimiza ajenda yake hii. Sasa hivi kuna makundi mengi ambayo tumeyasukuma yameunda kampuni. Kupitia ruwaza hii, mstahiki Fatuma Achani na naibu wake Chirema Kombo wameratibu mfumo maalum, mfumo ambao mbali na kuyawezesha makundi ya wanawake na vijana, serikali ya kaunti inawapa nafasi za kujiendeleza kupitia zabuni za miradi mbalimbali ya maendeleo. Chini ya uongozi thabiti wa mstahiki Fatuma Achani, kufikia sasa zaidi ya makundi 200 ya wanawake na vijana hapa Kwale yamejisajili na kuwa kampuni, hii ikiwa ni hatua kubwa ya kujiendeleza kibiashara na kiuchumi. Kampuni ya Waizata Limited ilifaidika na zabuni ya ujenzi wa tanki la maji na wekaji mifereji. Vijana wa Waizata, mbali na kumba mpira, tenda hii ya milioni 3, wakianza hii kesho wanapata na nyingine, kesho kutwa na nyingine, anajiajirama takazi ya jere. Tulisema vijana na kina mama waunde kampuni ili tuendelee kuwa support. Ilikuwa tunasikia kuna makampuni, kampuni, tukaona ni vitu vigumu sana. Lakini chini ya uongozi wako mama, tunashukuru hata sisi nasi tunamiliki kampuni ambayo inaitwa Dama. Maana ilikuwa tunaona ni vigumu. Kampuni ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini tumeweza chini ya uongozi wako mama. Wale kina mama leo hii tunawapatia tenda ya milioni 4. Tutafungua hii miji, transportation iwe ni rahisi. Ni miongoni mwa makundi yaliyofaidika na zabuni za miradi ya serikali, zabuni zilizowezesha kubadilisha hali zao za maisha kiuchumi na kibiashara. Siku ya leo msishangae kwa nini na kwa hivi. Hino ni sherehe yetu, ni AGM ya Chengoni Women Power. Ni siku yetu ya kufunga mwaka, tushafunga mwaka tangu tuanze kampuni yetu mpaka tumefikia mahali hapa. Kupitia juhudi zao na kujitolea, kampuni ya Chengoni Women Savings Limited ni kati ya zile zilizofaidika na zabuni nyingi za miradi ya serikali ya kaunti. Tumeweza kukutana. Na si kukutana tu, kuwakabidhi mradi wenu ule ambao utatujengea jengo ambalo tutakuza kalcha yetu hapa na pia tuweze kuwekeza kiuchumi ndani ya Samburu. Kwanza wa mama kampuni, hebu tunashukuru mama, tunashukuru kwa ajili ya pia leo kuja kutupatia kazi yetu milioni 4 na laki 6 mama sana. Rehabilitation of Sagalato Bohol at Ukunda. Tukalipwa. Supply and delivery of office supplies. Purchase and installation of water tanks to dispensaries. Tukalipwa. Supply and delivery of toners. 1 million. Tukalipwa. Supply and delivery of hardware materials to Nyota Njema Self-Help Group under KEMSED project. Tukalipwa. Hali inayosadikisha na kuhakiki ruwaza ya mstahiki gavana Bi Fatuma Achani kuwawezesha wanawake na pia vijana wa kaunti ya Kwale. Kwa hivyo tumefanya tenda 8 kufikia sasa mama. Za county government. Tunashukuru mama. Sisi kwa awamu hii ya kwanza hatutagawa pesa. Tuko na around 2. something million. Lakini hatutagawa, tumepanga mstahiki gavana tununue matens 3 zile za viti 100, alafu na ile tenti ndogo ya viti 50. Na huku wengi wakiwezeshwa, ufanisi wao ni msingi bora wa ustawi na maendeleo ya kaunti ya Kwale siku za usoni. Tunashukuru ma, na kwehuni kukuvoyera tu. Lunga zidi ukalafa mwenga nawe, daga maendeleroga zidi pendele. Na mimi nataka tu niwahakikishie wa Kwale ya kuwa kina mama watafanya biashara kama vile ambavyo wanaume wanafanya biashara. Mama yupo kazini na kazi inaendelea.